Kijana, unafanya hija kwangu? Umetumwa, si ndio? Si umetumwa? Si niwitie makutumwa unikaririe hapa? Si ndio? Lakini, unajua juzi, nilitumia mama Awiti pesa. Akuje hii Nairobi. Si ni mkula tu kama Awiti? Ulikuwa umepigia mama Awiti? Si uache kushautusha utu huku. Hei, nilimpigia juu ulishindwa na kazi. Nani alishindwa na kazi? Wewe. Ila tia gasi ilikuwa ni warm up tu. Nina vitu kali. Tia gasi gani? Ile yenye ulipiga pale na hakuna kitu ilifanya? Sasa niko na inspiration. Natu ni kama unataka kupendua serikali. Mhm. Lakini ndio amekuwa jue, no one is above DJ shit is laws. Okay. Ehe. Nakuelewa sasa. Tumeradana hivi. Hivi. You just give me a place to stay. No, we tinda mfukuza mbio. Mbio. Nadhani mimi naweza kuamini wewe. Chiti wewe sio mtu wa kuaminika kabisa. Nipe kazi. Wewe nipe kazi. Jipe tu shughuli siku ngapi? Siku tatu. Ukirudi, Hawiti atakuwa. Na kama hatakuwa ameenda, ndakuficha in my new music video. Eh. Hey, unifiche? Ndio nisikue ninaonekana. Sio ku sio kuficha hivyo. Kuku future. Shiti, sasa hiyo ndio nini? You just give me 3 days and Awiti will be no longer be your problem. What? What in? Sio nyamaza tu. Siku tatu, tatu bora. Shalalala. Habari yako? Mzee? Natafuta kazi. Ni hakuna kuku ya mtu ni riba mimi. Uliiba nini? Mwizi. Brayo. Na venye siku hizi unakaga vizuri hivi. Si unipatie kazi yake. Nataka job. Umeona notice nakapoa? Yake. Utakuwa mbocho wangu? Mi as long as unaripa vizuri mimi siizi mind. Ndio niibie. Wako nini ya kuibiwa wewe sasa? Pesa my friend. Brayo, si unisaidie. Sawa. Kuna kajob nimeona mahali. Utakachapa? Akiwa rai, sema rai. Twende. Mkiloze! Mkiloze! Clotus! Clotus! Awiti! Mbona unaingia kama ujabisa? Clotus angekuwa hapa angekasirika sana. Na by the way alinikanya na wewe. Mkiloze wacha maneno mingi mwenye unafai kuachana na yani huyo Clotus. Unajua Clotus anakucheza mchana? Awiti ni nini mbaya na wewe? Nimeona Clotus na mwanamke mwingine huko nje. Wewe huyo ni business partner wake. Oh, business partner anaoneshikana mkono kwa barabara, si ndio? Awiti Clotus amelelewa kama msungu. Sio kwake kusikana mkono si big deal. Wewe mbona ushikana ngi na kina mechena kina shiti? Au ni watu wako? Mkiloze Clotus anakucheza.
Awiti unanionea wivu, si ndio? Okay, unaona ni kama nakuonea wivu. Nakuonea wivu unaona mzee? Na mbona basi unaniletea kasese? Nakuletea kasese juu mimi bridesmaid wako na nikiona kitu mbaya lazima nikuje nikuambie. Kama Clotus ananisesa, basi mbona tunapanga harusi? Sasa nikudanganya nisaidie na nini kwa maisha yangu? Awiti najua unanionea wivu. Na ndio sababu unataka kuniharibia sababu mimi nimepata mtu ananipenda. Nyoreo ni kwasi ukiendelea kukua mboss kama wewe rafiki yangu yote. Wewe mmeru usikuje kunililia, usikuje kunililia. Toka kwa nyumba yangu. Sitoki hii nyumba nimetoka, natoka kwa nini lazima nikiona kitu mbaya nikuje nikuambie. Nimesema utoke au. Yaani wewe unasikiza zile mangoma za watu walie kwa benzo waachane na baiskeli, si ndio? Nikifunga maso nifungwe nisikupate kwa nyumba. Ukinipata utanifanya nini? Utaona. Uone kama utakana wamze. Wasema na acha watu. Toka kwa nyumba yangu. Ehe. Au mboss wa kawangware eti wifu ni mbaya, fitina mbaya. Wasa mimi na Clotus tuanze maisha yetu. Brayo, yenu uliona tu mimi kazi yangu tu ni kuuza miwa. Hata afadhali, sushukuru Mungu, kuna wenye hawana. Ni degrade data kama. Na ujue, the more unakula, the more commission inapunguka, sawa? Ajajajajajajaja. Nafaa kuwa job mahali. Du hivi, wenda uze, then tutaongea baadaye, sawa? Nipigie simu poa, tutaongea. Hii juisi ni tamu lakini mananasi ndio nyingi. Sukari pia imeongezwa. Hey! Shiti, hebu toa hizo mguzo wako chafu kwa kitamba yangu. Hii ni real, sio camera trick. And by the way, nimekutoleza nguo zako zote huko master bedroom. Oh, umeniletea drama festival kwangu, si ndio? Na ukalia mtu wa drama. Akwapi Shipila? Alienda shwako Christmas. I'm not in charge of this house. Shiti, toka kwangu. Abiti kuna vile tunaweza saidiana. Aje? Nikupatia buffalo nusu. Utaacha kunisumbua? Hakuna buffalo yenye nagawa na wewe shiti yani. Sasa kati ya buffalo nusu na ukaa njaa gani afadhali? Nimesema utoke kwangu. Lakini Awiti, huyu Shifira kuna kichwa maji nilikuwa simpendi. Hata nikiambiwa ni choose kati yako wewe na yeye, naweza kuchoose. Kwa hivyo kuna kadili kazuri ka pesa kana Ivana. Sasa nilikuwa acha nikaekae hapa. Nyumba yako kizuri kisha na mimi niame. Kati hiyo nyumba yako fake na kuishi hapa na ingililia wapi? Awiti ndakulipa. Jifanye maid wangu na huku ni kwangu. Producer wangu anakuja kesho meeting hapa. Unajua last time tulifanya deal na wewe uliniruka. Siwezi kuruka na kamba ziliisha. Shiti staki games, toka kwangu. Awiti. Nini nakufanya? Hii deal ni ya pesa nyingi. Kwa unataka kuwa maid maisha yako yote? Nitakupatia 1 million. Eh? Naweza kuzia miwa. Mbona unaona kama hii sura naijua? Hii sura nimeona wapi wewe? Nilikuwa rafiki ya Witi. Oh, kumbe ndio ulikuwa unakuja huko kwangu? Ni mimi. Hii ndio kazi unafanya siku hizi? Hapana, ni kukosa option. Na unaenda wapi saa hii? Nafika na hapa nitarudi. Lakini acha nikuambie. Sasa Witi amekuwa kichwa baya. Hakuna msichana story amenionyesha. Stress nazo. Siwezi, nyumba ni yako lakini hata huna amani. Amani ya roho huna, kichwa inakuma kila siku. Panadol nimekunywa hadi nimeshida. Awiti amenisubua, mimi hata nimeshangaa huyo msichana nikamfanyia nini? Unajua ile siku nilikuwa kwako nilikuwa atakwambia. Nilikuwa atakwambia Awiti ni sumu. Awiti ni shetani. Awiti ni kitu baya kabisa. Na wewe bwana huku nichanua. Ni kuogopa. Lakini mimi ukiniangalia hivi aki ya nane mimi hata sisubua nagi. Venye utaniacha ndio utanipata. Hey, inakaa wewe bado hujapata fununu. Ngoja muone venye serikali upeduriwa. Nikudanganyia nini Awiti? This a deal of a lifetime. Hii deal ambayo unaona ni a lifetime. Na ni deal ya nini? Ni deal ya okay. Hata angalia kama kuna mtu hapo, unajua hata sitaki watu wasikie. Hii deal wakina Jay-Z. Jay-Z anakuja na bibi yake Beyonce. Hata ni mtu tu ndiye ameniibia siri, hata wananitafuta. Unajua kitu imenistua mpaka nikazima simu. Sasa mara nyingi simu imezima. Na ni deal ya pesa nyingi sana. Wanataka kunirekodia wimbo. I'm now international artist. Alafu najua yule mtoto wao. Anaitwa nani? Blue Ivy. Na kuna wale wengine mapacha ni nani? Pisco analogomba sama ni nani? Pisco anakuwa mtoto wa Jay-Z ama? Shit. Mimi hata sijui. 1 million. Nakupatia 1 million. Eka mguji wemeza. Ndachafua vitamba. Hii juisi hata ndo nadhani utaniwekea.